wananchi wa Nandi Olesos Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Wakata kwa lakotu kime bindiganisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mmoja wa familia hii. Na najua watu wengi wanashangaa file chemeli alinisimamisha hapa. Wacha niwapatie history kidogo. Nikiwa miaka 18 nilikuwa nafanya clearing ya magari ya lecturers. Sikio lecturers walikuwa napewa, walikuwa wanapewa duty free. So nikienda kule Mombasa nilikuwa natumia kampuni ya Elight. Na hiyo kampuni ilikuwa ya David huyu. Na hiyo siku pia hata siku nimejuana na Kimboy, na siku nimejuana na Abraham. Huyu jamaa hapa. So nikienda pale kila siku huyu David akaniita siku moja. Akasema hebu muite huyu kijana. So tukaenda tukaongea na David kwa ofisi kidogo, akaniuliza unafanya biashara gani, nikamueleza. Hiyo ndio siku ya kwanza nilipewa shilingi 20,000 na mtu cash. Na tukajuana na David kuanzia siku hiyo, tukarudi tukachuana na Kimboy, tukajuana na Abraham, tukajuana na Chemeli. So tukakuwa nikakuwa family moja nao. Nimekuja hapa nyumbani mara mingi sana. Mama huyu ametupikia. Tumekuja hapa tukiwa na sherehe, tukiwa na maneno yote tuko naye. So hiyo ndio history yangu na familia ya kwa David. Mimi nataka niseme mambo mawili. Huyu mama amelala hapa. Hawa wazazi wetu ni waajabu sana. Wakati nilikuja wa mara ya kwanza, nafikiri ni hii nyumba peke yake, hii nyumba mbili ndio ilikuwa imejengwa katika area hii. Ilikuwa wa nyumba kifahari. Lakini nikikuja na Kimboy sikuwa najua wa mama ni wawili. Lakini tukiwa pale ndani nikaona mama ako jikoni, mwingine ako sitting room kidogo anaje jikoni. Sasa hapo nikashikanisha, kauliza Kimboy kwani hapa ninakaa aje? Kwa sababu ungepata hawa watoto ungejua ni wako na wazazi wawili tofauti. So hapo ndio nilijua, oh kumbe mama wako namna hiyo. Lakini heshima yenye wazazi wamekuwa naye imekuwa juu sana. Mzee baba wa DL alikuwa simba. Unajua unasikia historia yake kutoka pale nyuma. Alikuwa akikuja Eldoret, kitu ya kwanza aenda straight kununua matunda pale Isili. So mara mingi tunakutana naye kwa sababu mimi nilikuwa naishi West Indies. So nikikuja hivi, na alikuwa anakujanga mapema, anakuja ananua matunda, anafanya shughuli zake, anarudi nyumbani. Alikuwa bado anajidrive by then. So tukajuana na hawa sana mpaka tukawa marafiki. Tukuja tukafanya biashara na Abraham, tukafanya biashara na Kimboy. Sasa huyu Kimboy ndio rika yangu, yani tulizaliwa mwaka moja. So tumekuwa familia. Na mimi nataka niseme ya tatu. Kama kuna kitu huyu David alinifunza Saidi, ni kuchunga familia yako. Kama kuna kitu David alinifunza, kwa sababu hiyo siku nilikuwa nashangaa Chemeli yako hapa, ana ko hapa, kila mtu ako hapa, na anakimbilia David, anasaidia huyu, anasaidia ule. Na hapo ndio nilichukua hiyo mfano mzuri ya pia kujunga familia. Nataka niseme asante sana David. Asante kwa mama wetu. Asante kwa mama wetu mwenye anapona. Na mimi nataka nikwambie mama, tutakuchunga. Nakumbuka ukiwa Eldoret, ukiwa hospitali. Na wacha niwaambie, ni vizuri kutafuta pesa. Ni vizuri kutafuta pesa. Hawa wazazi wetu siwe sema sana kwa sababu mama yetu wako hapa. Kama mama huyu ametibiwa kweli kweli wakati ya COVID, mimi hata nilikuwa nimeanza u give up. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema. Nataka niseme asanteni kwa familia ya David kwa jumla. Huyu Jamali, ukiuliza huyu mama kati yangu na Jamali nani ni mchogozi, atakwambia Jamali ni mchogozi. Kwa sababu mara mingi tukikuja hapa huyu Jamali ako na maneno mengi sana. Tunafanya kesi mpaka mimi naita mama, nauliza kati yangu mimi na Jamali nani ni mchogozi. Aniambia bana, ni Jamali ndiye mchogozi. So hawa familia ni familia, tumekaa na wao, tumeshirikiana kwa mambo mengi. Mambo mengi yameongelewa hapa. Na mimi nataka niseme ya kwamba David, wewe ni ndugu yetu. Uwe na mlima kiasi gani, uwe na raha,
uwe na mteremuko, wewe unajua msimamo yangu. Mimi ni mtu ya msimamo kali. Na tutasimama na tutahakikisha kwamba hakuna kitu itaharibika. Mambo yote ni kuongea. Mambo yote ni kuongea na kupanga na kila kitu itakuwa sawa sawa. Ya mwisho kabisa, leo singetaka kuongea siasa. Lakini nataka niseme tu jambo moja. Na nataka niambie dada yangu Cate Waruguru. Sisi ni timu moja. Na kama sisi ni timu moja, maneno ikiwa mahali, tuitane kwa nyumba, tuache microphone. Tazo unaona siku hizi mimi nimenyamaza kwa sababu nimeanza kuwa mzee. Nimeanza kuwa mzee. Hii maneno mengine hii tukae kwa nyumba yetu. Deputy president ni mmoja, rais ni mmoja, sisi ni watoto yao, mtuite, useme wewe mtoto umekosea hii, huyo mwingine amekosea hii, lakini hii mic hii ndio sumu. Kwa sababu vitu umeongea leo ni mzuri. Vitu uliongea last week ni tofauti. Kitu unaongea mchana, ongea pia usiku. Na hiyo ndio itatupeleka mbele bishop. Kama namna gani bishop? Tukue watu tunapendana na tukue watu wa kuongea ukweli. Mambo unaongea usiku pia ongea mchana. Na hii mambo yote itaisha. Na tutashirikiana tuende mbele. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Asante sana engineer Oscar Sudi. Basi wacha nimkaribishe DL asema wili kisha nitamkaribisha governor. Karibu sana chairman. Kituru karibu aseme mheshimiwa, ungesema tu. His Excellency the Deputy President, and all protocols of SAP, just to be brief. But before that, I've got a vision uliongea ukasema kuna African woman. Now I think